Daktari, umefuata nini nyumbani kwangu? Na nani kakuelekeza kwamba mimi naishi hapa? Inasemekana kwamba hili ndio chimbo la UTI. Nimekuja kukupima na kukutibu UTI binti. Hayo macho unayoyabwinkula kama bundi mwenye kimunyenge. Unamaanisha nini binti? Hujanielewa nilichokwambia? Haujanisikia? Nimekwambia nishagundua kwamba hili ndo chimbo pekee la UTI la kuwapachika UTI wazee wa watu. Sasa nimekuja kukupima, ni hakiki, halafu nikupe dawa. Alo, kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake. Nani kachanganikiwa sasa? Wewe hapo umechanganikiwa, tena mwenda wazimu kupitiliza. Toba. Wenzako madaktari sasa hivi wapo mahospitalini huko, wanasubiri wagonjwa waje, wawape matibabu, wawape huduma. Wewe unandunya kwenye majumba ya watu eti nimekuja kukupima UTI. Nani kakwambia mimi nina UTI? Ukiachilia mbali kuambiwa. Yaani kabla sijakupima, sura yako tu yenyewe inaonyesha kabisa wewe una furushi la UTI. Chumba chako kilivyokaa hovyo hovyo namna hii, dada mzima, hata usafi wenyewe sifuri. Chumba kinanuka ugoro mtupu. Inaonekana hili ndio chimbo haswa la UTI bila kubisha. Aise, hebu kuwa na heshima wewe dada. Kuwa na heshima na kuheshimu ujue. Uko nyumbani kwangu tena ndani. Sasa hivi dakika 2 nyingi nitakufyatika bisibisi kwenye kishundu. Alafu unajua toka siku ile nilijua kabisa wewe ni kivuruge. Kivuruge. Toka siku ile ulivyokuwa unanitafuta pale baa, eti Stella, namtaka Stella. Nilijua kabisa huyu dada kivuruge ananitafuta kwa issue gani. Nikajua labda unanitafuta ili unipe connection hata ya kazi ya kufagia huko hospitalini. Kumbe unanitafuta mimi unipime UTI. Sasa umefeli dada, hilo swala haliwezekani. Na hautaweza kamwe. Heti hutaweza. Dada nakwambia hapa hutaki, unataka, lazima upimwe. Tena na kupima tu kama ushahidi. Lakini kusema ukweli, wewe ndo Stella haswa ambaye unatuharibia mababu mtaani. Mababu wanakuja pale hospitalini makundi kwa makundi, wa aina tofauti, wenye vipara, wenye makomwe, wenye mabungubungu kichwani, wanalalamika Stella, Stella. Kumbe Stella mwenyewe ndo wewe, binti mdogo kabisa, lakini unatuharibia mababu mtaani, mshenzi. Sasa hapa nakwambia leo lazima upimwe na matibabu utapata. Na nitakupa vidonge vya tena sio vidonge. Vidonge vya nini? Wewe ni wa kuchomwa sindano. Na sindano yenyewe na kuchoma sindano ya ng'ombe. Mbona anajiamini sana huyu dada? Anajiamini nini? Daktari dogo huyu. Anajiamini tena yupo kwenye geto langu ndani. Hivi ajui kwamba mimi muuni? Oya, unajua mimi muuni mwenzako? Na kuharibia dakika 2 nyingi na kuvuruga na kuharibu sura. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Toka kwenye geto langu wewe. Wewe endelea kukoroma tu. Piga kelele. Jikaze mpaka utoe nya, lakini mimi hapa siondoki. Siondoki hapa binti nakwambia. Kuondoka kwangu mimi hapa ni hakikishe nimekupima. Nina detail ya vipimo vyako ambavyo vinaonyesha kabisa wewe una UTI. Halafu nimekupa dawa, nimekuanzishia dozi ya sindano. Ndio nitaondoka hapa, lakini hapa siondoki kirahisi namna hiyo. Usinitolee macho dada, nadhani umenielewa. Tumechoka kupokea watu marundo makundi wanakuja pale wanalalamika UTI. Halafu UTI yenyewe wanalalamika Stella, kila mtu Stella, Stella. Kumbe Stella mwenyewe ndio wewe maskini mtoto mdogo, kabeyu, kapempeyuko. Yaani hata kwenye kiganja ujai. Umerongi namba. Kivipi? Umekosea, sio Stella mimi, ni wewe. Bwana, wewe nenda kawaulize vizuri watu wako. Mimi wallahi mimi sijawahi kuugua UTI toka nzaliwe. Nenda kawaulize vizuri. Sio Stella mimi. Mimi ndio naitwa Stella, lakini si mimi, nina uhakika. Hebu muangalie kwanza usoni kwake. Hana haya huyu binti. Hana aibu hata kidogo. Nimeletwa na mhanga hapa. Nimeletwa na moja ya mtu ambaye umemtia UTI. Kanipeleka hadi hapa kanambia kwa Stella pale. Sasa hivi unajifanya unabisha eti sio Stella mimi. Ni nani? Ni wewe Stella wewe. Nimeletwa na mhanga na kanambia nisimtaje. Na siwezi kumtaja mbele yako kwa sababu unaweza ukamfanya kitu kibaya. Stella ni wewe. Amekutelekeza huyo. Wala ni wewe. Acha ubishi, amekutelekeza dokta. Na kama anajiamini kweli na yeye ni mhanga, nimempa mimi UTI angekuleta hadi hapa ndani. Sasa kwa nini ameogopa kuja? Kama sio muongo mkubwa huyo. Huyu dokta anakabwegele. Sasa unacheka nini? Hebu niache mimi. Wewe ndo unakabwegele. Angalia hapo ukutani. Haya, hao wakina nani hao? Nakuuliza hao wakina nani? Ni babu zako? Hapana. Ni bibi zako? Hapana. Ni shangazi zako? Hapana. Wanafanya nini kwenye ukuta wako? Hawa babu wote nimewapokea kule hospitali. Wamekuja hospitali, nimewapima wana UTI na wanalalamika kwamba Stella ndo kawatia hizo UTI. Leo hii unabisha unasema sio wewe. Sasa umewabandika hapo ukutani. Ulikuwa na agenda gani na wazee wa watu wewe Stella? Unataka kutulia mababu mtaani? We binti, sasa leo nakwambia na kupima UTI na utapewa dawa hapa upone. Na sio dawa, sindano ya ng'ombe.
Bwana Kitufe, domo langu legea. Tena legea ukome ulivyokoma katika tumbo la bibio. Huyu si Kitufe, hilo jina nakatazwa. Bwana mjomba Nchumali, kama mlivyotaka tumkamate Bi Kachala, tushamkamata na kumfikisha kituo cha polisi. Huyu hapa. Kesi yako ilikuwa ni madai ya kindoa, si ndio? Sio madai ya kindoa tu peke yake. Huyu Mvele mbavi vile hivyo. Mwizi kupitiliza huyu mwanamke. Ukiachilia mbali madai ya kindoa ambayo sina uhakika nayo sana kama nitashinda, kwa sababu hati ya ndoa kaichambia mdogo wake Matonya. Huyu Mvele mbavi kaniibia mashamba yangu, kayauza yote, mashamba ya njegele, mashamba ya mpunga, mashamba yangu ya magimbi, yote kauza. Mshenzi mkubwa. Pesa katoroka mkule kijijini, akaja mjini, akajenga nyumba ya kifahari na kundunya na watoto wadogo 2000. Eti Kalombigwa na Bi Kachala. Mbavi huyu Mvele huyu. Afande, mwambie azingatie heshima. Tuheshimiane, asimanguke kutia kelele kuniita mwizi mimi. Mimi sio mwizi. Mwizi nimemuibia chupi lake. Mvele usekuniga we. Usinitukane Bi Kachala. Tangu lini umeniona mimi navaa chupi, mshenzi mkubwa we? Usinitukane. We mwizi, unabisha nini kama we sio mwizi? Umeuza mashamba yangu yote. Umekuja mjini, umejenga jumba la kifahari, unaolewa na vijana wadogo, unakula kidade mbele ya pesa zangu mimi. Unajua nitakufumbia macho. Halo Bwana Kitufe, domo langu we, legea we domo. Hebu achana na jina la Kitufe hilo, nakatazwa. We domo, mbona wanitafutia visa? Samahani bwana mjomba Nchumali, jemedari, nisikilize. Mashtaka yako tayari nishayasikiliza vizuri. La kwanza ni shtaka la kindoa. La pili ni kwamba mashamba yako yauzwa na Bi Kachala. Nishayapokea hayo mashtaka. Ngoja mimi nimsaidie kidogo mzee wangu. Sikiliza afande, kama mashtaka yake umeyapokea ya kwamba kwanza alimuoa Bi Kachala kwa ndoa na Bi Kachala akatoroka ndoa yake akaja mjini. Halafu pili ni kwamba ameuza mashamba ya mashamba yake ya njegele kama alivyosema, mashamba ya magimbi, mashamba ya mpunga kauza huyo, akaja kujenga nyumba ya kifahari mjini. Sasa kama hayo mashtaka yote yana ukweli, ni bora tumalize kesi hapa. Bi Kachala kama anakubali kwamba amefanya hivyo, basi tumshtaki tu moja kwa moja. Mimi ni mshauri tu Bi Kachala. Mimi bado nampenda sana huyu mwanamke, na kama yuko tayari nimpe ofa, auze ile nyumba, akusanye na pesa ambazo labda ameziweka kwa akiba. Alafu akubali kurudi na mimi kijijini, tukaishi maisha yetu kama zamani. Mimi namsamehe hii kesi, na hii kesi naishia hapa. Akubali tu mashtaka. Heti mkazangu Bi Kachala, usekumie kula meso, usitoe macho. Fanya maamuzi, uza ile nyumba, turudi kijijini, tukafanye maisha yetu kama zamani. Mimi mwenzako bado nakupenda we mwanamke. Ikubwedesa we Mvelewe. Heti unamchekea nani? Mimi sicheki na tapeli. Tapeli mkubwa wewe, unakuja kunitapeli vitu vyangu mjini. Umeona tu na maisha yangu mazuri, unakuja eti Bi Kachala sijui mke wangu ameuza mashamba yangu. Sasa kwa taarifa yako, mimi hujawahi kunioa wewe na sijawahi kuuza mashamba yako, mshenzi mkubwa. Na kama una ushahidi lete hapa. Eti wewe afande, hebu niangalie vizuri usoni. Urembo wangu huu, ngozi yangu ilivyo glow vizuri. Angalia shepu langu, usmati wangu wote huu. Mimi wa kuolewa na babu mtufyungo namna hii. Mtufyungo mwenye kibinu kilichobinuka kama engine ya greda. Bi Kachala, usimtukane faja, sio hivyo bwana. Mimi niko hapa mtoto wake. Sasa ukimtukana hivyo mbele yangu sio vizuri ujue. Eti nipo hapa mtoto wake. Mtoto unafanya nini hapa? Nenda kavae nepi ulale. Mshenzi mkubwa. Wote ndio wale. Masharubu kama kiota cha mende. Hebu nenda kalale huko. Afande, labda kalale mwenyewe huyo. Nenda kalale mwenyewe na shula yako ile ukakamaa hiyo kama umetapikwa na dinosha. Afande, mimi nakuomba kitu kimoja. Umuulize tu maswali ya mwisho. Je, kakubali mashtaka yalioletwa na mjomba Nchumali ama ameyakataa? Kama kakataa, basi utupe karatasi sisi tuipeleke kesi mbele. Tukutane mahakamani. Bi Kachala mke wangu, kwa nini usikubali yaishe? Kubali yaishie hapa ili twende tukagange ajayo. Mimi naona kabisa tukifika mahakamani nitakupoteza we mwanamke.
Eti Bikachala, unakubali hii kesi ishie hapa hapa kama alivyosema mjomba Nchumali kwamba uuze nyumba na pesa kidogo mrudi kijijini mkaendelee kuishi maisha yenu kama zamani, ama ni wape karatasi wapeleke kesi mbele? Msinipigie kelele, sitaki. Mmeoga, mmepiga mswaki, midomo yenu